Kafanyaje kwani tena? Kafanyaje? Ndoko yule. Bado angania msema eti wa kwani. Achana na wao hapa na waamini kule ya Jemi. Awaache kwanza awaache. Acha pika mind kweli. Acha sasa kushika shika vitu. Hapa ni wapi? Hapa panaitwa Moro Super Furniture. Jamani, sikiliza. Unaona vitanda kama hivi? Hadi kitu unakuna mimi mangu hujarudi huko wapi? Haina hata jambo. Wewe unalala sehemu kama hiyo anze kuangalia. Hata kae mwanaume wako huko wiki mbili wiki tatu. Wewe unalala sehemu kama hizo una shida gani? Eti dabeti ndio dada analala mwenyewe. Dabeti. Nishirikishe kwenye mambo ya kula leti diabetes njoo nisaidie usiku. Hivi ambapo unaweza kulala usiku kaogopa. Uamulikie sehemu kama hiyo. Hiki kitaru naota ndoto za kitajiri tupu. Sikiliza jamani, pamoja na yote, leta huku kaka, leta tu tangazie show. Niko Morogoro jamani, leo usiku kuna show. Wewe ndogo sera, wewe jumajicho. Inafanyikiwa wapi hiyo show? Hiyo show bwana inafanyikia pale Otoland Hotel. Kuanzia saa 1. 8:00. Otoland Hotel pale 8:00. Steve Mouse ndakuepo, Juma Jicho atakuepo, nipo na timu nzima yote pamoja na Dogo Sel. Atapanda stage hili. Njoo na mpenzi wako usipigane na wenzako. Kwa nini umekimbilia kwa mpenzi? Kwani Juma huwa hataki chochote. Kuzungumzia ugumu wa maisha yako, alafu wewe unaenda kuzungumza uongo wewe. Utakuja ufungwe bure wewe. Na nakuja huko Makongo, mimi natokea Morogoro. Tena hiyo taarifa hiyo itao unaweza kusababisha nikabaga watu, mjinga wewe. Watu wamelala hao. Watu wamelala, mjinga, unataka kusababisha ajali eti. Unasikia? Kweli ule msemo manini na manini, ule ni wa kwa Makongo, manini parajiji sio na manini manjia, ule ni wa kwako. Lakini huku babu liko ingia huku sio kwenyewe. Kila mtu anajua wewe ni muongo. Umeshika Shafi na sikuma nituka kwa umenisema vibaya karibu masaa mawili. Hivi wewe unashinda kudiscuss vitu vya familia yako, labda ndio uviweke wazi, unaona aibu. Unaamua mzungumzie Steve Mweusi. Kwa hiyo msemo wa kuoga ni wa kwako, si ndio? Kudanganya watu tu. Kuoga. Sasa sikiliza. Nakuja Shafi hapo Makongo. Na nikikukuta umetoka, nabeba kufuri.